mayutu wanaogatu pale jamae yana mbio. Yeah man. Africa is you know. Ini nature, we are there to cherish nature, to enjoy nature. So come to meditate na machikai pia ni fine sana. Yeah man. Yeah, unakamu una dump here your sorrows. Wana kama the flower, mechukua mechi hili. True. Se mechukua hizo pe niko nazo mzi. Mezeka kwa river zimeenda away. True. Esaka ni wicked vibe nimesaya zichase. Yani, uitaji mtu kukuhili. True. Nature ina heal itself. Kama tree ina jihil. Maji ina jihil. So mankind pia nafatu kujihil. Yeah man, the natural way. Ni modern unaimbua lazimu wendo hospitali lakini unafuji ulize. Wadogi kwa mstuni zendo hospitali gani? Fish zendo osi gani? Trees zendo osi gani? Mbono huyu man tuja nenda osi? Okay. Any part and parcel ya hii nature. Huyu man pia nafaa kwenda sansa ya kujihil. True. So man amekuwa stupid. I'm run away from his senses through civilization. And a lie kwa brain yake na civilization hizi hata kujilisha mwenyewe hizi hata kujitibu. For those few remarks, you have to cherish nature. Yes, this is sir. One from a man. Aire, this is the blessing. Aire. The African side. Yeah. So we are crossing River Lusumo. This is River Lusumo. River Lusumo is just sister river to River Nzoia. We are meeting just some 100 meters from here. We are going together. We are going to have some ganja party beside the River Lusumo in the back. Yes, sir. Man, come across. Don't get shaky, don't be afraid. Yes, sir. The wooden stuff. The wooden thing. This yeah, man. No.
yeah man, still in Africa. Maybe you think you are in heaven, yeah. It's heaven, heaven enough. Listen. Come with us.